Wow. Wow. Honorable Musalia Mudavadi amenikumbusha Parliament ya kitambo. Wabunge walikuwa so humble. They had come to the level ya watchman. They had one thing in common. Wote walikuwa wanalala kwa kazi na wanalipwa. I've never seen such humility. Wapi makofi hawa wabunge wa kitambo? Kulala kwa kazi. But tonight, nimekuja kuongea kuhusu shida tu moja. Unajua kuna tension ambayo ya Kenya. Kama ukue na 1000 kwa matatu, upatie manaba. Immediately kuna kuwaga na tubo joto. Unaanza kushida. Change itarudi ama inaenda hii. Unajua? Unajua, you are not sure. Ama umeketi kwa matatu, uko na 100 peke yake. 100, unalipa 50 ya kuenda na 50 ya kurudi. Alafu mlebo anapanda gari, alafu mnajuana, anakuja anakaa karibu na yeye. Tension utokea wakati manaba utampea hiyo 100 akuulize wawili ama mmoja. Kwani bwana wewe ni nani? Dio maana nasema John nyote mliolemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on solutions. Nairobi kuna shida nyingi. Saigini huko kwa jam, Mombasa Road. Kitu inakuambia wewe ni mjaja kuliko watu wengine. Unataka kuoverlap. Unatokea unashikwa. Sasa watu wanakupita wakiona wewe ni mjiga kuliko wengine. Bali sisi wana mkono mjiga kuliko. I have come up with a solution. Ukiwa kwa traffic na unataka kuoverlap, unajua kuna kitu inaitwa selfie stick. I have come up with a jam stick. Hii iko na kio kama unavyoiona. Kazi yake ni rahisi sana. Ukiwa kwa jam na kashetani kakuambia overlap, toa ije angalia kama polisi wako kwa horizon. Hawako. Shomoka. Kanyaga pavement, kanyaga maua, enda, enda, enda nayo, sivyo? Selfie stick, nationally made. Mungu anaenda kuwainua. Kuna shida ingine nimegundua, wanaume tunapitia. Unapata mke wako, you've been living vizuri na yeye. Alafu kuna tokea jirani mwingine hapo kibelebele. Anakuja anaanza kumwambia, TV 42 inch. Na bwana yako anafanya kazi. Hapo unahitaji 72 kitu kubwa hivi. Wewe nini ni wewe? Bwana yako anafanya anamuigiza ushoshezi. Ukikuja unakuta hii ni kitu kuu. Na nilitoka ikiwa nyanya. Kitu inakufanya ni machozi inatoa. Unaona? Bibi ni machozi. Sasa unaanza kufikiria nimwambie huyu mama asikujage kwangu ama nini? Unaanza do not fight with her that way. Come to her. Mwambie, baby, umeshidaje? Hey, Rose alikuwa hapa. Mimi napendaga Rose akiwa huku. Rose, mwambiage akae hapo. Unajua mimi napendaga hata vile tukiongea na yeye naonaga. She's creative, anakuaga. Create an interest. Ya ujiga tu, unajua umpendi. Lakini create an interest in that woman. Hiyo nyumba hata kanyaga tena. Hata kanyaga. Hata kanyaga nyumba hapo. Muda kwa umeshe. Utakuwa umejisefu kutokana na shida. Shida ya shetani, huyo ni shetani anakanyago. But tonight, as a professor, I need to put my weight behind some few people. I want to help them. That is why nimekuwa nimepotea kidogo. I was writing a poem called The Do's and Don'ts of Nyeri. Makinika. Kisu inoleapo, nawe umeolewa, jiulize, ni kipi kitangolewa. When you see a knife, you shall run. Do not think it is carried for fun. If your right she slaps, do not turn the left. The Lord did not mean it literally.
kisu kinole hapo. Nawe umeolewa. Jiulize ni kipi kitangolewa. You shall come home earlier than two. Many have tried to come later than two. Tried to sleep in a bed meant for two. Only to wake up with their teeth less than two. Kisu kinole hapo. Nawe umeolewa. Jiulize ni kipi kitangolewa. NB. Ukiona mtu kwa transformer na afanyi Kenya Power, mulika mwizi, mulika mwizi. Kanyawa kezani, kanyawa kezani, kanyawa kezani. Kisu inole hapo, nawe umolewa. Jiulize ni kipi kitangolewa. For one and only, hey. Professor Hubble. You know, men, ni vizuri, unajua, as an old man, it is important to help the young men here. When you're looking for a partner, when you're looking for a partner, stop looking at the face. Wachana na sura, sura inaweza kukuchanganya. Don't look at the particulars. Particulars. Don't. Kitu unatakiwa uangalie ni vidole vya mguu. Za walepo. Especially zile zinakuwa zimeshikilia kiatu hivi. That is a keeper. Huyo ni mtu akikushika kwa ndoa hakuachi. Kama kidole inaumia kwa lami na hiyo atiriki kiatu. Ni maisha ya ndoa. Itashikilia. That is that one. Unajua ile vidole? Kuna zile vidole zimeguzwa na lami baka kucha imeishaisha. Baka akienda kufanyiwa sijui inaitwa pedicure ama manicure. Pedicure. Akienda kufanyiwa pedicure, inabidi apakwe hiyo rangi kwa ngozi kidogo. Kuficha aibu. Hiyo ni kitu, that is a keeper. Kana huyo, huyo ni, that is a keeper. Keeper, angalia vidole ziko hapo karibu na wewe. Kabla uitishe namba. Just look at them. Sikuma mbele, you can look like a keeper. Sikuma, sikuma. Wewe, umevaa rabas na vyole, zinaonekana. You are a keeper. Wewe. If you look at her, where's the joy your talent are for now? Where you can keep a marriage. In fact, you know this idea when you had to JK. Where you know this seminar? How to keep a marriage. Chini ya maji. Thank you. Wow. In my book on, I'm introducing a new word in the English language. Hii jina inaitwa maragwo. Jina maragwo. It is a verb. Kumaanisha kutolewa chapati kwa mdomo. Ulikuwa unakula, mtu anaponyoka na chapati kwa mdomo. Unajua kitu kama hiyo? Kumaragwo. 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 Hiyo hata pia, it is a two-pronged word ambayo iko na emotion mbili. Unaweza kuwa umekaa hapa na furaha, mwingine yuko hapa na huzuni. Alafu una maragwo, hii furaha yako inaenda kwa huyu, huzuni ya huyu inakukujia. That is what we call kumaragwo. Kumaragwo. Kwa mfano, kwa sentence. Kuna hii tabia mimi naonaga, sijui kama ni mimi. Ushajipata kuna kafuraha kingine unakuwa nao kwa matatu, ukijipata umekaa kwa kiti ya mbele hii ya dirisha. Sijui ni mimi peke yangu. Kuna kabura, yani, baka unasikia kawe diyo mwenye gari. Baka unaanza kudiscuss mambo important issues na dereva. Unaona? Sasa umekaa hapo na heshima, hapo unaangalia mbele unaona mtu mwingine mnono. Ako hapo, mnono kukuliko. Haezi kaa hapa katikati, lazima wewe usogeshwe hapa, unaona? Wewe ulikuwa na furaha, alafu una maragwo na kikitu kinakuja kinakaa hapo. Sasa unakaa hapo na kimaragwo, kiasira. Unaenda tao na huzuni, na ujui ni nini nakusubua, ni kiuzuni tu, kina kugonga. Unaanza kupatiwa kazi mbaya mbaya kwa gari, za kupanguza kioo, za kupatilia nia gazeti. Unajua ndo tabia tuwa heshima inapotea. Hiyo ndio inaitwa kumaragwo. Hata hapa kuna kamaragwo unaweza fanyiwa. Kwa mfano, let me use
used you as an example. Mlebo, ulikula vizuri saa lunch. Alafu saa hii diyo inataka kujithihirisha. Sunajua hiyo ya kujithi, inaanza mchecheto, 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 mchecheto. Na wajasema break imefika tuende na pale, unaona? Sasa kwa mchecheto, mchecheto, uko hapa dani yako, uko na shida. You have a discomfort dani yako. Yes, you're smiling, but dani yako kuna discomfort. Hawa wengine wako na furaha, kwa sababu hawakukula kitu ulikula. So, hawa wako na furaha, wewe uko na discomfort. Kigoroki kinatokea, kinakuchekesha, unacheka, hai, na pui, na hepa, kana hepa. Nuna, kaki hepa, what you do is, hiyo diyo, kumarago. Kaki, ukikaponyoa, you share your discomfort with us, while living with some comfort. Nuna, did you get your kitu? Two-pronged nini? Ile furaha yao na wanyanganya na karufu, wewe unabaki na kumarago. Now, kuna hii ingine, unaweza kuwa uliingia hapa ukapata kamlembo kazuri, ukakaigiza box, ukakaambia ukweli mimi sina pesa ya Uber. Aki afadhali ubebwe back left kwa duthi. Unamwambia wewe panda duthi yako na mimi yangu. Tufuatane pole pole, tukifika roundabout ya Bagadhi, tuingie hapo highrise. Unatoka mnaenda, mnafika tu hiyo junction unaingia wewe unaenda highrise. Alafu unasikia duthi ya mlembo ikiteremuka saa ikienda. Yo yo, hiyo ndo kumarago. Ulikuwa nayo kabisa hiyo hii na iona na hii ndo hii. Alafu unasikia umemarago hui, ndio kale. Before we finish marago ali prepared, there's something I wanted to do for the ladies. Ladies, now because you make us chase you around na dunia inazunguka, wale tuzile mmekula. Kwa mfano, you are here with your beautiful, sitasema wife juicy G, ya sile uko nayo ni gani? Partner. You're here with your beautiful partner. Kila wakati, waita akipita, unakuwa maragod. Unaona? Kila saa akipita, kuna kitu anaitisha ambayo hujaisikia. Wallet yako ukiangalia ni kama inafanyiwa justice. Unaona? Iko supreme, ni kuogo inagongwa. Unaona? Lakini kwa roho yako unajua, hii nare niko nayo ni tamunarify. Unaona? Huyu ni tamunarify. Unaona? So you know, you take it in kwa sababu it is justice. You know, lakini kuna wakati kuna kuwaga na justice denied wakati anakutoka. So, kuna kitu nikifanyia lady. Just give me something for the beautiful ladies, see you know? Oh, and especially. I've been feeling so. Oh. Trying to hold on to this feeling for so long. And if you feel like a feel, baby, and come on, oh, come on, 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 come on. So, da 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 da. Apo do mali ba kuitisha number, itisha number. I'm creating the ambience. Itisha number. That is, this is the place before umarago. Because you might be marago. Is it? Suicide of a mother, you might be? Maragon! Good night and God bless you, mother! Mungu limbo! Mungu limbo! Ah! One, two, show! There's nothing wrong with me loving you. Good evening, class! Mungu limbo! When a woman loves. Kama umekaa na mrembo amesema kwisha. Chuga na huyo. Wanaume kujeni hapa tuogee kidogo. You know men, shida yetu ni kubwa tuko nayo. When a woman loves. Wanaume sisi upayuka mara mingi. The first 3 days of a relationship unatoa siri zako zote unamaliza. Kutoka hapo miaka hiyo ingine yote 47 ni hiyo ukweli unapatiwa ikiwa imepangwa. Ni hiyo auogei. Wanaume si mnajua akakabaridi kana kugogala. Hapo ulikuwa umeketi kiberebere mrembo anapita hapo mbele shetani ni mbaya. Wewe huku mwambia anajipitisha hapo. Bibi yako hapa, wewe uko hapa, macho ni zako, hizi vitu ni za dunia, zinapita, ni mambo ya dunia, unaona? So mambo ya dunia yanapita mbele yako, unaamua kuyafuata. Ukifika hapa ndio unakumbuka niko na bibi, na ni kama anaona kitu ninaona.
Inabidi upeduke umwambie na hii camera sijui kwa nini. Why are they raising it hivyo that high? You know that camera. Unafikiria bibi ya kuona. Anakuchekesha, mnacheka, mnamaliza, mnaingia kwa gari. Ukikula hiyo kona ya kwanza ndio unagudua ni kama kuna baridi zaidi ndani ya nyumba. Juu ni kama haongei. Unarusha rusha tu vitu. Majibu ni So chakasi wangu mrembo alikuwa anapita pita hapo. Guy. Siku hata na ubaya. Hata wewe uliona. Ndio naomba kama wewe ni mrembo na unajua uko na baraka. Na umekaa bele ya kapus. Usiamuke. Usifanye nyumba ya mtu iteseke. Baridi ya Mungu inatosha. Wacha kuniongezea ya bibi. Tafadhali. I'm talking on behalf of men. Wale wanaenda kuumia. Bahati mbaya siku kuja wa kwanza. Nikiombia ya mapema, sasa enda uteseke. Pambana na hali yako. Hallelujah. Shida ingine ambayo ningependa tuongelee. Kuna watu ni bado na watafuta. Unajua jiga wanaingia kwa WhatsApp group ya kazini. Saa 11 asubuhi. Wanaandika rise and shine. What a bright day. The Lord has made a beautiful day. You must not sleep and slumber because people are out there making their way. Mushenzi. Wezi jiambia na ujitafutie. Kwa hivyo tukilipo tukuje kwako tufanye budget. Watu kama hao wasikusubue tena. Eka alarm ya saa 10. Amuka na yako. Neema ya Bwana iwafikie nyote. Chagamkeni. Kampuni inawatarajia. Rudi ulale. Wacha ateseke. Huyo ndio anaamkaga saa 11 anasema kesho mimi ni saa 9. Hata wailala. Wewe uko saa unakutana na mtu wa HR ameteseka na usigizi. Kumbe aliamka. Tutafungua WhatsApp group ambayo hauyuko. Tukusegenye. Aki hakuna kitu tamu kama mosheme. Kusegenya mtu na ajui. Kosa wa mama mko na talent. Ili ya kwa kanisa. Ndio hiki kuna kisichana. Kigana. Guy. Unaangalia baka pastor anataka kuombea hiyo pepo lakini haoni hiyo pepo. Na yeye ako na neema. Hata nyinyi mko na neema ya kutosha. Nini? Do you know the power of a woman? You know there is something called the corpus callosum. Najua ni watatu wameelewa, hao wengine tuko pamoja, hata mimi sijui. Na kwa sababu hakuna mtu wa kutukosoa, situendelee kuitumia. So the corpus callosum is the shaft that joins the two hemispheres of the brain, the right and the left. By the way, it is scientifically proven. Hii shida ya kucrack joke inatokaga kwa ukiumia the right hemisphere of your brain. The right. Ukianguka ukiwa mdogo, labda uliaguka. Si unasikia ukiulizwa, wewe nani alikuangusha ukiwa mdogo? Ni ukweli. Aki, it is scientifically proven. So in women, the corpus callosum is thicker. That is why you can multitask. Unajua unaweza fanya vitu 5, 6, 7 mara moja. Unaona? And women are good at lying. Mrembo anaweza kudanganya kimacho kavu. Na hakuna kitu utachika. Mwanaume anajaribu kuangalia, unamuuliza, "Ni ukweli ulishukia ambassador?" "Nishukia ambassador na hakuvika hata hiyo ambassador." Lakini vile anakuangalia hivi kwa macho, huwezi elewa. The corpus callosum. Now. Unajua mwanaume kama mimi nikiwa jikoni nikipika. Simu yangu nimeweka sitting, mlango nimefunga, dirisha zote, sitaki mtu ashughulike, na ukiingia na kuambia wacha ujinga na jaribu kuchemsha mayai hapa ndani. Unaona? Kwa sababu the things I'm doing nahitaji all my focus. Nini tulikuwa tunaongelea? Corpus. Good evening, class. When a woman loves,
kama umekaa na mrembo amesema kwisha chugana na huyo. Wanaume kujeni hapa tuogee kidogo. You know men, shida yetu ni kubwa tuko nayo. When a woman loves, wanaume sisi upayuka mara mingi. The first 3 days of a relationship unatoa siri zako zote unamaliza. Kutoka hapo miaka hiyo ingine yote 47 ni hiyo ukweli unapatiwa ikiwa imepangwa. Ni hiyo auogei. Wanaume si mnajua aka kabaridi kana kugogala. Hapo ulikuwa umeketi kiberebere, mrembo anapita hapo mbele, shetani ni mbaya. Wewe huku mwambia anajipitisha hapo. Bibi yako hapa, wewe uko hapa, macho ni zako, hizi vitu ni za dunia, zinapita, ni mambo ya dunia, unaona? So mambo ya dunia yanapita mbele yako, unaamua kuyafuata. Ukifika hapa ndio unakumbuka niko na bibi, na ni kama anaona kitu ninaona. Inabidi upeduke umwambie na hii kamera, sijui kwa nini. Why are they raising it hivyo, that high? You know that camera? Unafikiria bibi ya kuona? Anakuchekesha, mnacheka, mnacheka, mnamaliza, mnaingia kwa gari. Ukikula hiyo kona ya kwanza ndio unagudua ni kama kuna baridi zaidi ndani ya nyumba. Juu ni kama haongei. Unarusha rusha tu vitu. Majibu ni So chekesha wewe mrembo alikuwa anapita pita hapo. Guy. Siku hata na ubaya. Hata wewe uliona. Ndio naomba kama wewe ni mrembo na unajua uko na baraka. Na umekaa mbele ya kapus. Usiamuke amuke. Usifanye nyumba ya mtu iteseke. Baridi ya Mungu inatosha. Wacha kuniongezea ya bibi tafadhali. I'm talking on behalf of men. Wale wanaenda kuumia. Bahati mbaya siku kuja wa kwanza. Ningeombia ya mapema sasa enda uteseke. Pambana na hali yako. Haleluya. Shida ingine ambayo ningependa tuongelee. Kuna watu ni bado nawatafuta. Unajua jiga wanaingia kwa WhatsApp group ya kazini. Saa 11 asubuhi. Wanaandika rise and shine. What a bright day. The Lord has made a beautiful day. You must not sleep and slumber because people are out there making their way. Mushenzi. Wezi jiambia na ujitafutie. Kwa hivyo tukilipo tukuje kwako tufanye budget. Watu kama hao wasikusubue tena. Eka alarm ya saa 10. Amuka na yako. Neema ya Bwana iwafikie nyote. Chagamkeni, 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 chagamkeni. Kampuni inawatarajia. Rudi ulale. Wacha ateseke. Huyo ndio naamkaga saa 11 anasema kesho mimi ni saa 9. Hata wailala. Wewe uko saa unakutana na mtu wa HR ameteseka na usigizi. Kumbe aliamka. Tutafungua WhatsApp group ambayo hauyuko. Tukusegenye. Aki hakuna kitu tamu kama moshene. Kusegenya mtu na ajui. Kosa wa mama mko na talent. Ili ya kwa kanisa. Ndio hiki kile kisichana. Kigana. Guy. Unaangalia mpaka pasta anataka kuombea hiyo pepo lakini haoni hiyo pepo. Na yeye ako na neema. Hata nyinyi mko na neema ya kutosha. Nini? Do you know the power of a woman? You know there is something called the corpus callosum. Najua ni watatu wameelewa, hao wengine tuko pamoja, hata mimi sijui. Na kwa sababu hakuna mtu wa kutukosoa, situendelee kuitumia. So the corpus callosum is the shaft that joins the two hemispheres of the brain, the right and the left. By the way, it is scientifically proven. Hii shida ya crack joke inatokaga kwa ukiumia the right hemisphere of your brain. The right. Ukianguka ukiwa mdogo. Hapo uliaguka. Si unasikia ukiulizwa, wewe nani alikuagusha ukiwa mdogo? Ni ukweli. Aki it is scientifically proven. So in women, the corpus callosum is thicker. That is why you can multitask. Unajua unaweza fanya vitu 5, 6, 7 mara moja. Unaona? And women are good at lying.
Mrembo anaweza kudanganya kimacho kavu. Na hakuna kitu utachika. Mwanaume anajaribu kuangalia, unamuuliza, "Ni ukweli ulishukia ambassador?" "Nishukia ambassador na hakuvika hata hiyo ambassador." Lakini vile anakuangalia hivi kwa macho, huwezi elewa. The compass colors. Now. Unajua mwanaume kama mimi nikiwa jikoni nikipika. Simu yangu nimeweka sitting, mlango nimefunga, dirisha zote, sitaki mtu ashughulike na ukiingia na kuambia acha ujinga na jaribu kuchemsha mayai hapa ndani. Unaona? Kwa sababu the things I'm doing nahitaji all my focus. Nini tulikuwa tunaongelea? Kobas. Oh. Oh yeah. Wow. Yani vile mmenjazana hapa. Nasikia niko Anders. I'm talking from the capacity. Yasana to. Watu wanasema mimi natoka Kiambu jioni nini? Shake maneno. Wow. Dio maana nasema jioni nyote mliolemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwani tubebe zetu. In my book on upuzi. What is upuzi? Upuzi is obnoxious, vitiousness, and abominable on all the... Hii diyo upuzi, nimeandika kitu hata mimi na nishangaa. Ushapigiwa simu na mtu. Anakuambia bibi yangu amepata mtoto, nitumie 20,000 nimtoe kwa hospitali. Unamwangalia unashindwa, hii ni upuzi aina gani? Yaani miezi 9 umeangalia hiyo mpira ikikua. You've been watching it. Kwani ulikuwa unafikiria hiyo ni Afro cinema? Jipange! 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 Dio nasema kujipange. But today I've come to teach you a lesson. On upatanishi. Kuna kitu ambayo inatupatanisha na serikali inataka kuishukuru in your capacity. Nataka kukuru. Hawa polisi wa alcohol blow. Watu wengine wanakasirika, hawa watu wamekuja kutuharibia starehe. But let me tell you. Wakati umeshikwa na polisi wa alcohol blow, haijalishi umekunywa pombe ya 50 bob ama 7,000. Mulevi ni mule? Hapo ndio tunapatanishwa. Hapo. Hapo ndio tunakuwa kitu kimoja. One nation. Na nashukuru sana serikali. Kwa hiyo kitu inatuleta pamoja, we are one nation. Watu wengine ni wale akina mama kelele moshene. Ukiingia kwa nyumba hata uwezi relax. Mosheni. Baka unaanza kusema badala ya kwenda home mwacha nipitie kwa hii bar iliyo karibu ni relax. Usikasirikie huyo mama. Huyo kelele yake inakupatanisha na wazee wengine ambao wamepigiwa kelele kwao. Mnakuwa kwa baba mmoja. Sijui kama tunapatana. Hola. Na kwa sababu, this is my first time kukusha Meru. Na unajua gavana, kuna mahali hapo nilikula nguruwe. Akio nguruwe wana. Mimi sijakula poko kiasicho. Aki. Sijawahi kula poko hivyo. Aki.
kabla hiyo mboko ya kwanza ije wakaongeza mboko nyingine mpaka kwa meza ilikuwa imejaa mboko peke yake. Bwana taka tufanye kitu ya kuvaindia watu wa Mero bwana kuwarudishia shukrani. Many people hate apathy. Why do you like it? Too many people hate apathy. Why? All these years fighting each other but no solution. All these years fighting each other but no solution. Hey, you Russell, hey, you European, Indian, American, come together as one. Now, tonight I'm angry. There I was looking at the global index of the most corrupt nations in the world. And number one was Somalia. Somalia. Alafu sisi tunapia in the mayor number 36. Number... That is a rigging. How watu wa rigging? How come Somali, inchi kama Somali inatushida kwa corruption, and we have all the opportunity, we have a government, we have the police, tuko na kanjo, tuko na Kenya, but we have the... What happened? How? How? Watu wanashida wakikibishana huko na Al-Shabaab na serikali. Walipata time gani ya kutushida? No, no. Something is not right. Something is not right. Tumeshindwa kama nani? So I'm asking Kenyans, we need to pull up our socks. Kenyans, let us pull up our socks. We must. Hata kama una gari, na upite kando ya polisi wa traffic, mpatie 50. Akikuuliza ni ya nini? Mwambie na wania, niko na doto ya kununua gari. Na I'm just practicing, you know? I'm just practicing. We need, there is opportunity. Do not see, don't give me. Very long. Very long. Nimesikia kuna this young couples, mmewana after 2 months, mnaanza kuzozana. There is a problem. Let me tell you, I'm going to teach you. This one I've written a book on. Your beds. Kitada yako do nafikiri na haribu. Ukiwa bachelor ulikuwa na 6x6 kasarani. Why? Because kulikuwa na home and away matches. You know? Home and away matches. You know? Home and away. That brings me to my analogy. Wanaume wangi wanaumia na baridi Nairobi. Unaamuka saa 11 asubuhi kwa sababu ya kazi. Unapigwa na baridi. Jam inakushika, unafika late kwa kazi. Bosa kuulizi kitu. Anakupiga vita ya baridi. Haongei na wewe. The whole day, hako tu hakuongeleshi. Jioni unaamua, badala ya kwenda home kwanza acha nipitie bao, unakunywa bia 5 za baridi. Hii baridi ya 3 inaendelea kukupiga. Haya, unakunywa. Unakuwa excited, unakuta umekunywa baka ya taxi. Inabidi ile pesa kidogo uko nayo upande taxi baridi. Duthi, unapigwa na duthi, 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 hey, hey. Kwa gate ya estate, washman amelala. Unasimama hapo, ili hapo, po, saidi inakupiga. We need to look at these things. Diyo mana nasema John nyote mlio lemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba? Kwa nini tubebe zenu? In my book on kiherehere. Ushaienda kulipa mafuta na M-Pesa, umewekewa mafuta, alafu mtu anachukulia hapo ndani, unamuuliza pay bill number ni gani, anakwambia unaweka 137 na 137. Ehe, pesa ni gapi? 500 unaweka. Unaingia unakuta pin bado ameangalia. Okay, hiyo ni matusi, naongea, siwezi ongea kwa govu. Unamwangalia, unamuuliza pini yako ni gani? Hiyo ni kibelebele. Ladies, you know this kiherehere fulani? Ushaikuwa jikoni,
wageni wako sitting unaamua acha niekele chai. Unakaa hapo unaiangalia. Unaiangalia haifanyi kitu. Unaiangalia. Unaamua acha nichukue kitu kwa sitting nikuje. Ukiwa sitting unasikia chwe na mawika hiyo. Sasa unazijua. Nimeshinda hapa. Huku mwagika kierele ni ya. Kuna mtu ushaikutana na mtu yuko na kierele anakupigia story hata sio funny lakini ile kucheka anacheka story ni yake anakuja jana acha jana so nimeshuka eba sawa kushuka tu hivi kwanza vile umana vile alisema ndo kwa mimi ni bamba tulishuka hivi akasema direct wet ni kama ukue kwa nyumba ya mtu upigwe na harufu ya chakula tamu the whole time alafu apitishe hapo akuambia anaenda kuuza kwa mjengo. We umesikia Big Ted akisema wanaume are not being prepared. Lakini kwanza Big Ted mahali popote huko, ambia Deputy President awache kufanya kazi yetu. Juu kila mahali anaendaga, anaenda anachekeshana. Mimi ushaiona nikiomba kura. Mimi nishaiona niki. Hiyo ni kazi yangu. So kama uko na joke nitumie mimi ndio represent. Wewe omba kura, achana na kazi yetu. You know man, let me tell you ni ukweli we need to be empowered pia. You know women were created powerful. Ni vile tu kasura ukiangalia unaweza fikiria yako. Why these people? Why? Adam hakujua. Adam angejua goli inaenda kuingia. Hakujui. Alikuwa fiti, anazunguka. Hivyo hakuna kitu anasikia. Baridi inamgonga lakini asikii. Hapo akajifanya ameboeka. Mungu akamwambia acha nikuletee kamutu. Akachangamuka, changamuka. Kwa hiyo furaha changamuka matunda. Kidogo kidogo akouchi. Kidogo kidogo unafanya nini sijui. Bwana ni huyu ali. Kidogo kidogo kwa shamba. Anang'ang'ana na jasho. Kama mnafikiria ni mchezo. Mugabe alijaribu kutolewa miaka gapi? Miaka gapi alijaribu kutolewa? Alafu siku moja tu akaropokea bibi akiwa mlevi kidogo akamwambia baby nikitoka wewe ndio utakuwa president kesho yake awi kesho yake in my book on tufuraha tudogo dogo unajua tule tufuraha twenye uwezi ambia mtu mabachala mnajua kale katabia ushaiba dasta ya jirani dasta ni kitu tu ya ujinga lakini hakuna kitu tamu kama dasta ya jirani na maji yako kwa nyumba ni kama zinajuanaga. Ukiekelea hivi hata si lazima usogeshe, inanyonya, inaita kutoka kwa kona kujeni dasta ya jirani. Alafu penye inakuwa tamu ni wakati unamsikia hapo hije na dasta zikagi kwa hii ploti, hata wewe unatokea zikagi niana dasta ulipaguzia maji ya bosho ya maharagwe. Yeah. Unajua kuna kitu, kuna watu wanatuharibianga masaa. Ushajipata unaenda kutuma pesa alafu una confuse digit. Kanaenda kwa mtu mwingine. Alafu unatumiwa na network. Send a letter or a name before 25 seconds. Alafu ni kama huyo mwenye ametumiwa na simu yako anajuana. Badala uguze reply unaguza cancel. Kanaenda. Unaamua acha nimpigie, unampigia unasikia. Thank you for calling Dego. Degwa will pick your call short. Did you know that Degwa is a Meru Kikuyu name meaning how to reduce your pesa yako? Well now thought you should know. Degwa! Pesa yako! Wajua kuna mjiga jana. Wache niwaambie kuna watu nataka tuwaombe. Mjiga tu akatokea jana Niko Town. Kuja hapo mastori akaniambia yeye. Mimi hata naishi hapo Langata, nalipaga 60,000 per month. Hata nimetoka bank nikalipa ya miezi 2, 120.
Uko na mia hapo, ni zaidi nichukue hapa kakitu. Siku ogea, bado hiku imeniuthi. Akaendelea. Juu alifikiria kimya changu ni furaha ya kumusikiza. Akaendelea kuropokwa. Hata kitanda ambayo nilinunua. Nilipata cheap sana, 150 thao. Hapo ndio alifuja mgongo. Hapo ndio nilijiuliza, unless ninalala kwa gate. Watu wakipita wananiview kama leaf funeral. Yeah? Ndio aende wakaudhike. Unajua unaweza hata kutembea kwa mtu, uone vile anaishi, mpaka ukirudi kwako uko na hasira. Si ndio nani atakalia hii kiti sasa? Hivi kiti gani? Nikiyeke. Huku niko nani sasa? Ni vizuri kujikubali. Haleluya. Ni vizuri kujikubali. Ukiona, kwa sababu ni vizuri niwavuze. Kuna tutabia ukianza kuona uko natu, jua umezeeka. Ukiwa ijipata umeingia kwa ba. Alafu before uitishe kitu yote, unasema uko na jiko. Uko na jiko, ulete hapa. Ujue miaka yako imesonga. Kuna miaka ikifika vitu zinaanza kukua mingi. The list of ailments go high. Unaanza kuumwa na parts ambazo hukuwa ukijua uko nazo. Kama hii tendo ni ya ulimi. Takitu gama. Unaanza kusikia unaumwa na hako, jua unazeka. Unaanza kushikwa na ugonjwa mwingine inakuwa kiabu inaitwa kuchononeni, kulambwa ini. Unasikia ni kama ini inalambwa. Eh? Unajua hiyo kuchononeni? Ugonjwa za ujiga ujiga. Kitu gani? Mungu ni baba. We, nipatie wimbo wangu, nipatie wimbo wangu. Tufanye kitu classic. Chapa hiyo kitu. Simona amejua. Oh! We are back to the 70s, you know? To be my body girl, I can be a long, long time. I will call you Betty, Betty, when you call me on. Oh, I'm feeling a better, I'm feeling a honey, I'm feeling a thing. Wala jaribu kusikiza, hakuna kitu mnasikia, lakini mnajikaza. Onesheni ni kama mnelewa, na hakuna kitu nashika. Oh, oh, hakuna kitu nashika. Oh, oh, hakuna kitu nashika. Oh, oh, hakuna kitu nashika. To be my body girl, I can be along my mind. Woo! I can call it baby, baby when you call me no. How you doing? How you doing? Goja, Elvis, Elvis, go! Woo! Kuna wale huko nyuma najua hamtu aelewa hiyo ni nini tulikuwa tunaimba. Weko, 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 weko. Woo! Ado akurogoni, shikiria! Weka! Ado wa grogoni. Nilijua, nilijua. Najua nimepita hivi nikasikia harufu ya spare. Kuna watu wa kuenda nyumbani, I know. Na grogoni ndio alinifundisha kitu kimoja. Usiwahi jiangalia ati oh, giving up on yourself. Jiangalie vile KRA inakuona. Hallelujah. KRA kikuangalia hivi, inaona huyu, this is a taxpayer. This is a millionaire walking. Shidao ni moja tu, wanagojeaga umalize pesa, wanakuuliza assessment ya 2016 saa hii. Walikuwa wapi nikiwa na hiyo pesa? Saa hii sina kitu ndio mnanikumbusha. Ni ujika gani tunakuwa na nani? Wewe unakumbuka enzi ya kuweka speaker kwa mtungi? Unajua watoto wa siku hizi hawajui. Siku hizi wananunua subwoofer 3000. Sisi tulikuwa na subwoofer. Mtungi ikiisha unatoboa, unaweka speaker na unamwagilia maji kidogo. Alafu tape unaizungusha unaiweka mahali unataka wimbo yako ianzie. Alafu unajifanya si wewe ndio uliweka. It was mysterious. Side B. Kakipita hapo ndio unaiweka na inaigiana. Wacha nikwambie, watu wajui. Watu wakumbuki wakati Pliers ilikuwa kazi yake ni kuchange channel. Do you remember? Do you remember the power of Pliers? Do you remember? Wakati kulikuwa na mmoja wenu, Firstborn kazi yake ilikuwa nini? Kutafuta frequency kwa nyumba huko juu. Hapo shikilia.
Sasa anaguza ya nini tena? Tukiona the bold and the beautiful. Wakati tu wameenda kukubatiana, ndio nyoni sijui zinatokaga wapi. Shetani ni waajabu, shetani ni nani? Wanakuja kutigiza frequency. Wewe una bahati nyayo hausibadilika wewe. Ugejua the third use of a prayers. Huyu. Kuna watu wamepata ati Nyayo House ni ya kwenda kuchukua passport guy. Mnakumbuka Nyayo House ikiwa Nyayo House. Mtu anashikwa akisema oh viva I'm mobilizing. Akitoka anaongea mene mene mene. Amesahau kuongea. Sijui ameguzwa wapi. Kuna mali wanaguzaga. Kwa mshiko mmoja. Simuliona juzi stadium. Mtu alienda kujiigiza kwa podium ya wenyewe. Aka. Mwenyewe ndio alikuwa anaambia watu tupitie hapa. Wewe nione said exit ndio hii. Hakuna watu wajiga kwa hii dunia kama watu wanaenda harusi kute. Unaona watu wa harusi? Cameraman ndio huyo. Anapita, anafika hapa cameraman anamwambia usipite. Anainama. Akifika kwa kamera anainuka anamwambia pole sana. Hapo anaendelea. Ni ujinga gani inakuwa hapo? What is wrong with people? What is? Unajua mimi sijui kama nyinyi mmeshai sota mpaka ukaibia bibi pesa ulimpatia jana. Nishai sota hivyo nikampatia dhao ndio hii. Nikaona na nikaangalia ni wapi ameiweka. Mpaka leo hiyo kesi ijaisha. Hiyo na Hegi, hivi. Tunapelekana hivi. Kuna sura iko hapa, ukiiona. Kumbuka kwamba utajikuta ulilipwa leo, kesho unaamka na 100, na supermatch na uvutai sigara. Na ukumbuki ni nani mlikuwa na yeye. Kuna macho ziko hapa, zinaona wallet ndani. How much do I have? Eh? Sula lianuda lakini roho. Gethoguri dan. Gethoguri. Wewe, gethoguri guy. Umejua ni, how did you know? Munagojea ni malize igine ama ni sini meenda. Hata mini kalipwe. Afikelele wewe. So. How you do? Goja, service. Elvis. Kuna wale huko nyuma najua mtu ajelewa hiyo ni nini tulikuwa tunaimba. Weko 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 weko. Woo! Ando agrogoni. Sigiria. Weka. Ando agrogoni. Nilijua. Unajua nimepita hivi nikasikia harufu ya spare. Kuna watu wao kwenda nyumbani. I know. Na Grogon ndio alinifundisha kitu kimoja. Usiwahi jiangalia ati oh, giving up on yourself. Jiangalie vile KRA inakuona. Hallelujah. KRA ikikuangalia hivi inaona huyu this is a taxpayer. This is a millionaire walking. Shida ni moja tu, wanagojeaga umalize pesa wanakuuliza assessment ya 2016 saa hii. Walikuwa wapi nikiwa na hiyo pesa? Saa hii sina kitu ndio mnanikumbusha. Ni ujinga gani tunakuwa naye? Wewe unakumbuka enzi ya kuweka speaker kwa mtungi? Unajua watoto wa siku hizi hawajui. Siku hizi wananunua subwoofer 3000. Sisi tulikuwa na subwoofer. Mtungi ikiisha unatoboa, unaweka speaker na unamwagilia maji kidogo. Alafu tape unaizungusha unaiweka mahali unataka wimbo yako ianzie. Afu unajifanya si wewe ndio uliweka. It was mysterious. Side B. Kakipita hapo ndio unaiweka na inaingiana. Wacha nikwambie watu wajui. Watu wakumbuki wakati players ilikuwa kazi yake ni kuchange chano. Do you remember the power of players? Do you remember? Wakati kulikuwa na mmoja wenu, firstborn kazi yake ilikuwa nini? Kutafuta frequency kwa nyumba huko juu. Hapo shikilia. Sasa anaguza ya nini tena?
tukiona the bold and the beautiful. Wakati tu wameenda kukubatiana, ndio nyoni sijui zinatokaga wapi. Shetani ni wa ajabu, shetani ni nani? Wanakuja kutigiza frequency. Wewe una bahati Nyayo House ilibadilika wewe. Ugejua the third use of a plus. Huyu. Kuna watu wamepata ati Nyayo House ni ya kwenda kuchukua passport. Guy. Mnakumbuka Nyayo House, ikiwa Nyayo House. Mtu anashikwa akisema, oh, viva, I'm mobilizing. Akitoka anaongea mene, mene, mene. Amesahau kuongea. Sijui ameguzwa hapi. Kuna mahali wanaguzaga. Kwa mshiko mmoja, zimuliona juzi stadium. Mtu alienda kujiigiza kwa podium ya wenyewe. Aka. Mwenyewe ndio alikuwa anaambia watu tupitie hapa. Wewe ni don't you understand exit ndio hii. Hakuna watu wajiga kwa hii dunia kama watu wanaenda harusi kutepa. Unaona watu wa harusi? Cameraman ndio huyo. Anapita, anafika hapa, cameraman anamwambia usipite. Anainama. Akifika kwa kamera anainuka anamwambia pole sana. Hapo anaendelea. Ni ujiga gani inakuwa kwa harusi? What is wrong with people? What is? Unajua mimi sijui kama nyinyi mmeshai sota mpaka ukaibia bibi pesa ulimpatia jana. Nishai sota hivyo nikampatia dhao ndio hii. Nikaona na nikaangalia ni wapi ameiweka. Mpaka leo hiyo kesi ijaisha. Hiyo na Hague hivi. Tunapelekana hivi. Kuna sura iko hapa ukiiona. Kumbuka kwamba utajikuta ulilipwa leo, kesho unaamka na 100 na supermatch na uvuta sigara. Na ukumbuki ni nani mlikuwa na yeye. Kuna macho ziko hapa zinaona wallet ndani. How much do I have? Eh? Sura lianuda lakini roho. Igedhuguri ndani. Igedhuguri. Ali, wewe ni the good guy. Umejua ni how did you know? Mnagojea nimalize ingine ama ni sini meenda? Acha hata mimi nikalipwe. Mogo ni